vyema ama jambo ambayo sio mzuri ni kwamba hamjatambulika mkapata marupurupu yenu ndani ya hiyo serikali. Kwa hivyo mmekubali sisi ambayo wawili, mimi na Mahiri na wengine, tuwe wakilishi wenyu kusema shida mko nazo kule kwa serikali yetu. Mimi vile mnaniona hapa, mimi ni mtu wa karibu sana wa Raila Odinga. Mimi hata kule jikoni tunaweza enda na yeye tukunywe chai hata ya State House. Kwa hivyo mkinituma mzee Ochillo, enda ambia mzee Raila marupurupu ya wazee mabalozi inatakikana, nitaitikisha huko. Nasema hivyo kwa sababu kuna wachache wetu hapa walisema labda ni serikali ya ugatuzi ndio imewanyima marupurupu. La, sio serikali ya ugatuzi, ni serikali ya kitaifa. Lakini ya Raila itakuwa na mabadiliko. Hata yeye mwenyewe amesema, wale watu wenye mapato ya chini sana sana wazee, amesema wale widows na wale wasichana ama kina mama ambayo ni single parents atawaangalia na shilingi 6,000 kila mwezi, amesema majaji. Kwa hivyo kuna dalili kwamba anaweza sema mabalozi wote wapate. Kuna dalili ama mwoni hiyo dalili? Kama ametangaza hiyo, nini inaweza kumzuia kutangaza hiyo? Kwa hivyo nasema hivyo kwa sababu hata nyinyi sana sana, hii eneo ya Ntimaru, hii eneo inanifurahisha sana. Hii ndio eneo jina ya Raila Odinga inatangazwa wazi.